nafikiri tukaze buti tu. Tukaze buti, CCM inaweza. Inaweza kabisa. Mimi mwenyewe sina maneno zaidi ya kuambieni. Najua mlikuwa mnaniangalia wakati nilipokuwa nazungumza Mwanza. Yaani ndio nasema Mwanza ndio mambo ambayo ninayaona, ndio Tanzania ninayoiona. Na ndio Tanzania ndio mambo yaliyonisukuma mimi kwamba kwa uzoefu wangu wa muda mrefu wa kuijua Tanzania na kuelewa matatizo ya Watanzania, nadhani ninayo nafasi ya kuweza kusaidia. Hayo ndio yaliyoniongoza kuamua. Ndio yaliyoniongoza kuamua. Sikuamua kwa sababu nataka urais wa kusherehesha au wa fahari. Kwanza niwaambie rais wenyewe hauna fahari, ni taabu. Mimi nimefanya pale Ikulu na msaidia rais Kikwete kwa miaka 4. Yaani ni shida kubwa kama uwezi kuamini. Yule Kikwete mwenye haraji. Yeye ukipiga simu saa 9 bado anapokea. Sasa yeye analala saa ngapi? Anapelekea watu message usiku saa 9. Kwa sababu matatizo ya Watanzania hawa, shida zao na matamanio yao yote kwenye kichwa cha nani? Cha rais. Katika mazingira hayo, kama unaufanya urais wa watu, huwezi kulala. Hauna starehe. Lakini kama unataka urais wa aina ile kama wa Mabutu Sese Seko, hamna tafu.